Pesa zetu mpaka saa hii hazijatoka, zilitolewa na Deputy President na pia Mr. CS Yanjuri to 25 camps in the county, in the country yenye ilikuwa imebaki. Pesa zao zilitolewa na Deputy President tarehe 4 mwezi wa pili, na akasema ikifika tarehe 9 siku ya Jumanne kambi zote ziwe zimefungwa, na alikuwa akuje Isiolo siku ya Jumamosi ili amalize mambo ya IDP ya Isiolo, lakini akapata safari ya dharura akaenda Meru. Tukaanza kufungua account kutoka siku hiyo ya Jumamosi. Tumefungua account sisi zote, baadaye tunasikia pesa za Isiolo zimefungwa. Hatujui ni kwa sababu gani, kwa sababu chakula tunapewa kama watu wa camp. Sisi pia ni watu wa camp, tunapewa chakula. Kila mara tunaletewa chakula. CS akisema chakula ziende kwa camps, hata Isiolo tunaletewa. Na mikutano zote nilikuwa ndani za camps zote za 25 camps. Saa hizi watu wako na shida, watoto wao wanaangaika, hawajaenda shule, wameomba madeni wakijua ya kwamba watapewa pesa. Wengine sasa wameanza kufungiwa nyumba kwa sababu pesa imekosa. Fikiria hiyo pesa ndio imeleta shida. Sasa hiyo ndio umetuangamisha. Kitoka siku hiyo wale watu wametoka mbali, na wale watu wako hapa wote wameshikana, tunashinda mbele ya National Bank. Na hawa National Bank vile vile watu wanaangamisha sisi. Tumeona hawa hata watu ya National Bank ni watu ya uongo, kwa sababu manager alituambia banki pesa imekuja na tufungue account. Baada kufungua account, hata saa hizi hatujapatiwa namba ya account, na tunatumiwa kwa simu. Wengine wamepata hata pesa yako, namba ya main account yako amekuwa activated, ukuje iangalie pesa yako. Kama IDP official account, tunataka akiatu 47 account.